Hey bro man, usikie mzigo wao mzee, last jime kuwa aje jo. Nami nakwambia nga. Ule jamaa ananga hata ni mzuri sana. Yes, vipi? Ah, aje. How are you boys? Ah, niko poa. You are fine, huh? Ah, naitwa Deno. Mimi naitwa Deno man. I'm new to this place, man. Oh, wewe ni mgeni huko? Mimi ni mgeni. Napenda wageni. Kidini ya bahana. Karibu hapo man bro. Unajua mimi sasa ile kazi nafanya bro. Can you trust me? Naweza trust hivi. Ah, sisi ni mamori. Wewe nyinyi naweza trust. Biashara yote. Iko hivi bro man. Nimetumwa kwa Viki. Mimi sijivikia kwa hapo. Nimetumwa kwa Viki area, kuna mzigo nafaa ku deliver hapo. Unajua Viki, Viki West. Viki West hivi. Hizo nazo tuongeani. Chiki bro man. Hizo tuongeani. Hiyo bwana nimetumwa na boss na nimekataa ku deliver hii stuff. Niko nimempikia hii press itakosa wapi. Unajua Viki? Tulia kwanza. Wewe ni nani kwanza? Unajua? Sasa nimekuambia mimi ni Deno. Nikwambia mimi ni Deno. Mimi naitwa. Lakini acha tumwambie. Sawa. Kwa Viki. Oh, kuna mzigo ya Viki. Kuna mzigo mwana. Ndio nimetoka hapo kwa Viki nikapata mzigo nikai naisha. So ile kwa jamaa ni ukweli. Ah, kwa hivyo pia unafanya ndio. Ah, hizi mama. Nikuashia mzigo. Nikuashia. Kuashia kijana basi kwanza mniambia kwa Viki then uache. Unajua ukipiga ile kona, kuna place na kuna kanyumba hapo juu. Hapo ndipo Viki anauzianga mzigo yake. Kuna mamali? Eh, kuna mamali. Sawa basi. Yes, hello. Ah, kuja leta backup nimeshika wale vijana. Wewe bro, unafanya kijana. Rata.